Mi ni anti wa Gen Z. Niko in the spirit ya watu wa Gen Z. I'm not a Gen Z, but I'm in their spirit. Wewe ni anti ya Gen Z. Mi ni anti wa Gen Z. A faceless and Gen Z. Gen Z, retreat now and go sharpen your skills, sharpen your competencies. Go and, you know, sharpen something and be prepared to support Kenya in the next 60 years. Gen Z, kuna kitu waliongea, hata wakubwa wa kanisa, leaders in the church, walisimama pia na wakaambia leaders, listen to the young people. I think ever since Gen Z walipata support from the young, from the old, and from their own mates. So what they are saying, nobody can stand. Even the politicians themselves, they were shocked at what the young people did. So they have a full support of everyone. So I don't want to go political. What I am saying, that there is trouble that is not able to sustain us as a nation. Nami naitwa Felista, vile amesema. Mimi ni anti wa Gen Z kusema ukweli, na ninafurahia sana kukua one of your guests. I'm so humbled and very happy. So anti ya Gen Z, tumeona maandamano imekuwa Kenya ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Wewe kama anti ya Gen Z, umefikiria hii maandamano ingeleta matunda kulingana na wiki vyako anti wa Gen Z? Mimi kama faceless anti wa Gen Z, nimekuwa nafuatilia mambo ya Gen Z tangu walianza kukaa kwa barabara na walianza maandamano. Wakati walikuwa kwa barabara, walikuwa maandamano, na nimependa Gen Z kwa sababu moja, mimi ni anti wa kanisa, nimetembea nao kimaombi, hata kufuatilia tu maisha yao generally. Nimekuwa karibu nao tangu 2019, corona ikuje, wawekwe ndani, waingie kwa mambo mengi, watoto wakaingia kwa mambo mengi, wakaingia kwa drugs kiasi. Na wakati wamekuwa na mambo haya, yamenishika nikiwa karibu sana nao. Na mambo yaliyoendelea na yakatokea kisiasa, tunayaona, lakini nikiongea kwa msimamo wa Mungu, ni kwa sababu nimekuwa nikitaka pia kusikia naye Mungu anasema nini nyuma ya sauti ya hawa watoto wetu. Na vile wanasiasa wamefanya na viongozi wamefanya, hakuna kitu cha kufanya, imefanyika. Nimekuwa town jana, hakukuwa maandamano, kulikuwa kumetulia, biashara ni kawaida. Lakini mimi nataka kusema Gen Z walikuwa na sauti ya tofauti imefichika ndani. Gen Z wanataka sio mambo ya leo na leo, wanataka mambo ya kupeleka Kenya the next 60 years. Na huo ndio msimamo umekuwa kwa moyo wangu, kwamba it's about a better Kenya 60 years to come. Gen Z wanasema Raila Amolo Odinga amewasaliti. Wewe kama anti ya Gen Z una yapi ya kusema? Kuna uwezekano ni kwa sababu nane nane waliweza kutokelezea kwa barabara. Kawaida wakati kuna hizi handshake na wamasikizano, kawaida inatulizanga mambo. Lakini this time round, we saw them out in the streets. Though of course the government, you know, took their positions, but the fact that they were ready to come out, that means hawakutosheka na mambo yaliendelea. In short, Gen Z hawakufurahia mambo yameendelea. So anti ya Gen Z, hii mambo ya Gen Z inaendelea na serikali tunaona kuna mgogoro. Sasa wewe ukichukulia biblical, unaona shida iko wapi, ama inchi inaelekea wapi? Ukichukulia kibiblical, unajua wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Vile naona na vile nimekuwa nafuatilia mambo haya nikiwa na moyo unaofuatilia kwa kupenda ni nini kinaendelea na nchi yetu. Kuna kampeni tumekuwa nayo ya kwamba a generation must be saved. Na wakati hao watoto walitoka kwa barabara na maneno kama hayo tu, wakitaka mambo yabadilike kwa nchi yetu, na hasa wakipigania hali ya maisha yao miaka inayokuja. I think niko in the spirit ya watu wa Gen Z. I'm not a Gen Z, but I'm in their spirit. Wewe ni anti ya Gen Z? Mi ni anti wa Gen Z, a faceless and Gen Z. Ni kwa sababu tumezoea kusikia mambo ya Mungu na watu walio na kola, watu walio na titles, watu walio na vyeo, lakini kuna kitu Mungu anasema nyuma ya watoto. Mungu anataka systems na structures na mambo vile yamekuwa yakifanyika yabadilishwe, ndio at least uwe na Kenya ya kujivunia miaka 60 inakuja. It is the same spirit, a generation must be saved. Gen Z walikuwa wanalalamika wanasema wametengwa, hawajapewa kazi, wamesoma hawajapewa kazi. President William Ruto alisaliti Gen Z, ama Gen Z wakati wao wa kuongoza hujafika, kulingana na wewe kivyako kama anti wa Gen Z, pia kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu?
Gen Z hawakuwa wanasema hata cabinet secretaries watolewe. Gen Z hawakusema hivyo. Gen Z walianza na kusema kuna uzito. Na kusema ukweli kuna uzito in terms of tax. That is genuine, it is there. Hata Mungu anaona kuna uzito juu ya Wakenya. Na wakafuata, wakawa na mambo mengi yalifuatilia hapo. Na wakati nilifuatilia mambo yanaendelea, nikaona roho zao zituli ni kwa sababu chenye walikuwa wana front haikuwa inafuatiliwa kwa makini. However, hawakuwa wanataka watu wafutwe kazi. Walikuwa wanaomba Mr. President, His Excellency. Walikuwa wanaomba kwamba na viongozi wote kila mahali wako. Walikuwa wanataka system zibadilike, hali zibadilike, na kuwe na accountability, na kuwe na, yani hata kiongozi akitaka achaguliwe na watu, ajue anaenda kwa account ile kazi amefanya. Hivyo ndio Gen Z walikuwa wanataka. Hawakuwa na mambo ya watu wafutwe, watu wabandilishwe, watu watolewe. That is not what they began. The first 2 days, Gen Z walikaa kwa maandamano. Hawakusema mtu afukuzwe. Walikuwa wanataka gava ijue they are expectant. Wanatarajia a better Kenya. And they were fighting for their future. And it is the same thing we are saying when we front the things of God in our era, that a generation must be saved. Umesema Gen Z hawakutaka cabinet ikuwe reshuffle, cabinet ikuwe dissolve. Na tuliona Gen Z pia nao walikuwa wanalalamika wanasema kazi. Na anti naona kidogo unasema Gen Z hawakuwa. Unaona anti, kuna point hapo ina miss ama nini? Kazi ni sawa. Kuna shida ya unemployment. That is true. Na kubandilishwa kwa cabinet ministers wachache hivyo, hakuna vile inge serve Gen Z wote. Me, I want to look at it in a bigger picture. Because if we just address it today, then we cannot serve a generation 60 years to come in the nation. So what I want to advise Gen Z, there's something nimeandika kwa status yangu leo. Gen Z, retreat now and go sharpen your skills, sharpen your competencies. Go and, you know, sharpen something and be prepared to support Kenya in the next 60 years. Tusiwe watu wakulia, to apply makazi, wale wakusoma tusome, to learn skills, na to correct our behaviors, we shape up ourselves. Ready to support Kenya in the next 60. Wewe kama anti ya Gen Z, unaunga mkono Mr. Jimmy Wanjigi kusupport Gen Z? Juu sana sana siko upande political sana, sijafuatilia sana upande huo, hata sijafuatilia mambo ya kuhusu jana Jimmy huyo umemtaja, but nikiongea tu kutoka kwa upande wangu wa Mungu na upande wa Mungu na njia za Mungu. Gen Z kuna kitu waliongea, hata wakubwa wa kanisa, leaders in the church, walisimama pia na wakaambia leaders, listen to the young people. I think ever since Gen Z walipata support from the young, from the old, and from their own mates. So what they are saying, nobody can stand, even the politicians themselves, they were shocked at what the young people did. So they have a full support of everyone. So I don't want to go political. What I am saying, that there is trouble that is not able to sustain us as a nation. And the trouble, I've been searching what is the problem. And I found out the trouble is the systems. It is the structures that have been there a long time. And these structures are not only in governance. I want it to be taken clearly. The structures are everywhere. Even in our communities, in our institutions, in the church, there are structures that have been there many years back that are not supporting our nation 20, 60 years to come. And if anyone in any structure of leadership, they are leaders or they are supporting leadership, they need to check the structures so that what our young people were really fronting, it won't go to waste. That what they are saying will not be forgotten. That what they are saying can be the platform we stand on today, the leadership of today. Even with the changes that the president has done, with that leadership, they can now put in the issues of correcting what needs to be corrected so that their voice will not go in vain and their voice will not be buried, so that we make a better Kenya 60 years to come. Tukimaliza, unaweza advice aje serikali na pamoja na Gen Z? Mi nataka kuambia serikali yetu ya Kenya, tunaipenda, hatuna Kenya ingine, this is our country, our young people, mi niko na shawisha kwa moyo wangu, kuna kitu Mungu alikuwa ameweka kwa sauti yao, tubandilishe miundo misingi, tubandilishe vile tunafanya vitu, to account for everything, let us account for Kenyan money, let us do things with all diligence, and I want to urge the church that it needs to come out
and also front what is right so that we are a righteous nation. And anywhere kuna leadership, whether it's an institution, you are a leader somewhere. Don't forget what Jay-Z said. Be a better leader, shape up things, align structures that can always keep our nation forward. However, if we don't do this, we can stagnate as a nation. And this good 60 we want are coming, then we will not be able to support a generation that is coming after us. Thank you.